Msimamizi wa bajeti ya kitaifa Margaret Nyakango ameeleza baadhi ya sababu zinazoongeza mzigo wa mishahara ya watumishi wa umma nchini na kuathiri miradi ya maendeleo. Akizungumza kwenye kongamano la kitaifa kuhusu mishahara hapa Nairobi, Nyakango ametaja marupurupu mengi, wafanyikazi hewa na malipo kwa watu wasiokuwa na manufaa kikazi kama baadhi ya malipo yanayoongeza gharama ya mishahara katika kaunti. The technological integration. And this involves integrating systems like the IFMIS that we have right now with the IPPD. Why do we have them as standalone systems? This would solve the wage bill accuracy issue. I do know that currently we have been insisting that all the employees to be put up on the IPPD. The next thing would be to connect this to IFMIS, and then we should be in a position now to get our reconciliations right. Then manual payroll systems introduce computational errors, and we know that. We also know that ghost workers come in either by design or default. We are insisting that new employees on IPPD be all registered and that the process be quickened.